Hey guys, good morning. Another day here with the police in the car. As we've said, the police have no right to get in someone's car. If a police has an issue, they should command you to the station you're supposed to go. Police has no right to get in your car and ask you to drive them. Mimi, I have refused. I'll never give police a ride in my car. Never, ever. I'm never giving a police a lift in my car. If there's an issue, tell us which police station we are going to, but I'm not giving up. Police have no right to ask someone to drive them in the car. You see, he sat there and I insist, nana, atinimpati nimpeleke. Nimumumbia police yana right atufati someone, atuambe mali tunaenda, but sipati police lift, hiyo ni kitu nimekata. It's never gonna happen. I'm never giving the police lift in my car. Aniambie where he wants us to go, I'm going to meet him there. But police, mimi sipati police gari. He gari, see, this is a private car, it's not a public car. Police yana right ya kungia kwa gari ya bilia, nimumbia ati I'm driving. That is wrong. Wananchi wako na right yao. Police akikushika, you need to see the police on their cars. Yes, exactly. And then they take the number and it is up. See, aki police akwambie. Kwa namba gari na kufuata. That is what they want. Hiyo ndio right. Hana right ya kuingia kwa gari ati uendeshe. Now, sasa hii ni abiria yako. Shuka. Shuka nje. Shuka. See, shuka. Sita kupatia lift. Shuka. You have no right. Hauna right kuingia kwa gari yangu. Hauna right. Shuka. Shuka, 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 shuka. Hauna right ya kuingia kwa gari ya bila. Shuka yeye. Shukisha yeye. Shukisha. Wamezoea. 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 Wamezoea tabia mbaya. Wamenipatia namba yako. Where's your service number kwanza? Namba yako iko wapi? Hauna right ya kuingia kwa gari ya abiria. Unasikia? Amna, where's your service number? Where's your service number? Where's your service number? Hiyo hawa ndio wana corrupt. Wapana, where's your service number? Iko wapi service number yako? Why are you hiding your service number? Can you not hide service number? Eh, where the service number yako hapa? We need to see your service number. Eh? Wait, how do we report you? Because you are a corrupt police officer. You are a corrupt. We need to stop corruption and it starts with us. Police have no right to enter in your car. It is wrong and wrong and wrong. And I've had to number plate up to someone. Eh? Where is your service number? Taxi. You have no right. Apana, hakuna. Wewe ni corrupt. We want to stop corruption. Where is your service number? Where is your service number? Ulikuwa unataka kuhongwa. Where is your service number in the first place? Why do you work without a service number? Why? Kwa nini uko kazi na una service? How will I identify you? Apana, sika lele ni haki yangu, the truth. Where is your service number? Why are you hiding it? Eh? Where is it? Sita toa bribe. I will never bribe. I work hard for my money. Uzi alichukua pesa yake 200. Alikutisha 200 ama kuitisha? Ndio. Alinihanda. Alikuhanda juu ya nini? Mpaka nikamwambia juu nimechelewa na job. Kuona ni mimi niende kwa bwana. Alafu siku nyingine nikakuta amesimamisha gari kile pale kwa barabara, ati mtu ameongea na simu. Hapo na tabia. Mimi nikamwambia, "Oh, wewe umezoea hii maneno pale pale." Huyo amezoea kutwenda police station. Twende station. Twende station. Huyu amezoea kuibia watu, kukulia watu manze. Kila mtu anasafa, unaingia kwa gari ya abiria, kwa citizen. Who has given you that right? You have no right to get kwa gari ya citizen. Hii ni Januari, ndugu yangu. Kila mtu wako na njaa, sio wewe peke yako.